Kibwa Online TV ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari zote moto moto. Asanteni. Kibwa Online TV ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, tafadhali gusa neno subscribe.